The Storybook. Tangu miaka ya kale ya kuumbwa kwa dunia, vitabu vya historia vinataja majina ya wafalme wanne, wafalme waliowahi kuwa na nguvu kubwa kiasi cha kuitawala dunia nzima. Anatajwa Mfalme Suleiman au King Solomon. Pia anatajwa Dhulkarnain. Hawa wawili walikuwa ni wafalme wema na waliomwogopa na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Lakini wafalme wengine ambao pia mamlaka zao zilifika kila pembe ya dunia walikuwa ni Nebukadnezar na Mfalme Nimrod. Hawa walikuwa ni wafalme washenzi, makatili na waovu. Leo nitawapa habari za mmoja kati ya hawa wafalme wanne. Nitasimulia kisa cha mfalme katili na punguwani, Mfalme Nimrod. Au kwa wengine wanamuita Mfalme Nimrod, na wengine Waarabu wanamuita Mfalme Namrud. Huyu ni mfalme aliyewahi kuwa na nguvu kubwa juu ya hii dunia mpaka akafikia kujiita Mungu. Alitawala kwa mabavu, uonevu na dhulma. Nimrod alijawa kiburi kiasi aliamini anaweza kumtukana Mungu kwa kila kashfa, kwa maana mamlaka yote ya dunia hii ni ya kwake. Siku moja Nimrod alikusanya jeshi lake kubwa na akaliandaa tayari kwa vita ya mishale ili amuue Mungu na kuthibitisha ufalme wake. Nimrod, kichaa cha mamlaka, kilimsukuma mbali na busara. Mungu akafanya moja ya miujiza mikubwa kuwahi kutokea duniani. Akatumia mbu mmoja tu kumtesa mpaka kumuua Mfalme Nimrod, mfalme aliyekuwa akitawala dunia nzima. Hadithi hii imekusanya yaliyosimuliwa kwenye vitabu vya wanahistoria kama vile kitabu cha The End of Satan cha Victor Hugo, pia simulizi za Nimrod kutoka katika vitabu vitakatifu. Quran ya Waislamu, Biblia, kitabu cha Mwanzo na pia kitabu cha Jubilii ambacho ni kitabu cha dini ya kale ya Wayahudi. Nimrod, mfalme mwovu, ana hadithi ya kutisha na kusisimua sana. Katika Biblia, kitabu cha Mwanzo, inasimuliwa kuwa Nimrod alikuwa ni pande la mtu, yani jitu kubwa lililoshiba kwelikweli, na pia alikuwa ni mwenye nguvu nyingi na uwezo mkubwa sana wa uwindaji. Na katika kitabu cha Divine Comedy, nguvu na ubabe wa Nimrod ukamfanya kufikia mafanikio ya kuitawala Shinar, dola iliyokuwa na miji mingi mikubwa enzi za Mesopotamia, miji kama Babylon, Erech, Akkad na Kalne. Imeandikwa hivyo katika Biblia Mwanzo sura ya 10 mstari wa 10 mpaka 12. Na si miji hiyo tu. Kitabu cha kale cha Almagal au The Book of Rolls, pia anasimuliwa Nimrod, mfalme aliyetawala mji wa Hadanion, Elasar, Seleucia, Ctesiphon, Ruhin, Atropateni, Telalan na miji mingineyo mingi mikubwa ya kustaajabisha duniani kote. Huu wote ni ushahidi kuwa ufalme wa Nimrod kwa kipindi cha Mesopotamia ulikuwa ni utawala wa miji mikubwa zaidi duniani, na kwa kipindi hiko dunia nzima hapakuwa na mfalme wa kulingana nguvu na Nimrod, na aliweza kwenda popote pale na kufanya lolote lile katika ardhi ya dunia. Mungu alimpendelea Nimrod, alimpa Nimrod ukubwa na baraka ya kipekee, lakini Nimrod akachagua kumkufuru Mungu. Nimrod alitawala kwa madhambi. Ngoja nikupe baadhi ya visa vyake vya kumkufuru Mungu. Mpaka umauti ulipomfika, mfalme wa dunia akauliwa na mbu mmoja tu. The Storybook. Nimrod ndiye mwanzilishi wa mtindo wa kutengeneza masanamu mengi na kuyaweka hekaluni. Kisha anayapa majina na kuambia watu kuwa huyu ndiye mungu wa kilimo, huyu mungu wa mvua, huyu mungu wa maji, na yule mungu wa upepo, huyu mungu wa kivuli na kadhalika. Akili zake zilivyomtuma yeye kumuumba Mungu, akamuumba tu kadri atakavyo kama mwehu.
Alafu akawalazimisha watu wa muabudu Mungu huyo wa sanamu aliyemtengeneza yeye mwenyewe. Na kama haitoshi pia akawalazimisha watu kuabudu moto. Akawaambia moto ni kitu kitakatifu kinachostahili kuabudiwa na kuombwa kama Mungu. Bado Nimrod mfalme mshenzi hakutosheka. Pia akasema tena, yeye mwenyewe Nimrod naye ni Mungu. Siku moja Nimrod alitembelea moja ya mahekalu ya kuabudia katika ufalme wake, na akakuta masanamu mengi wanayoabudu kama Mungu yamesimamishwa katika hekalu hilo. Nimrod akalizunguka hekalu zima. Na kisha alipomaliza kulizunguka hekalu lile, Nimrod akamuita kiongozi mkuu wa hekalu aliyekuwa akiitwa Azar. Kisha akamuuliza, nimezunguka hekalu na kuona miungu wote, lakini mbona kati ya yale masanamu miungu sioni Mungu yoyote pale aliyetengenezwa akifanana na mimi? Azar akajibu, kama utakavyo mtukufu, tutatengeneza sanamu lako na huyo atakuwa ni Mungu wa nguvu, maarifa, busara na mamlaka. Nimrod akafurahi na kumjibu Azar. Akamwambia, nitakapotembelea tena hapa nataka nikute tayari hiyo sanamu yangu itakayoabudiwa na kufanywa Mungu iwe imekamilika. Nimrod huyu juha alihisi dunia iko kiganjani mwake na anaweza kukufuru atakavyo yeye. Nimrod alilazimisha watu wote anaowatawala wamwabudu yeye na masanamu yake mengine aliyoyafanya kuwa Mungu. Anasimulia mwanahistoria mmoja wa Kirumi mwenye asili ya Kiyahudi, Flavius Josephus. Nimrod alilazimisha watu wamwabudu yeye na mke wake, akampa cheo cha kumuita Mungu pia. Na hata kwenye kitabu kiitwacho The Two Babylons cha mwaka 1853 kilichoandikwa na msomi wa dini ya Kikristo Alexander Hislop, anasimulia kuwa Nimrod alikuwa ndiye mwanzilishi wa polytheism, yaani kuabudu miungu ya masanamu. Siku nyingine Nimrod alikuwa akitembea katika moja ya miji iliyokuwa chini ya ufalme wake. Akapita kando ya mto, mahala palipokuwa na bonde tulivu. Nimrod akavutiwa napo mahala pale. Lakini alipokuwa akikatiza eneo hilo akaona makaburi mengi. Mfalme Nimrod, bingwa wa kiburi na kukufuru, akauliza, "Hii ni ardhi gani?" Mtu mmoja akamjibu, "Hapa ni mahala pa makaburi ya watu maskini mtukufu." Nimrod akajibu kwa kejeli na ufedhuli, "Mafukara wanazika watu wao mahala pazuri na pakubwa kiasi hiki? Tena kando ya mto? Yuko wapi fundi wangu Kush?" Fundi mkuu wa Nimrod aliyekuwa akiitwa Kush akasogea mbele ya Nimrod. "Niko hapa mtukufu." Nimrod akasema, "Fukua haya makaburi kisha hapa itengenezwe bustani nzuri kwa ajili yangu." Kush akamjibu Nimrod, "Kama utakavyo mtukufu. Lakini tukahifadhi wapi miili ya maskini waliozikwa hapa?" Nimrod akajibu kwa kiburi, "Nendeni mkaitupe popote pale." Nimrod hakuwa na busara wala hofu ya Mungu hata kidogo. Mfalme Nimrod aliishi miaka si mingi tangu dunia ilipoangamizwa na mafuriko, na waliosalimika ikawa ni wale kizazi cha Nuhu tu waliokubali kuingia kwenye safina. Na Nimrod alikuwa ni kitukuu cha Nuhu, lakini bado hakumuamini Mungu wa Nuhu. Badala yake, Nimrod akatangaza vita na Mungu na kusema kuwa atalipa kisasi kwa Mungu. Nimrod akasema atamkomesha Mungu asije kurudia tena kuiangamiza dunia kwa mafuriko. Na hii nia yake ndiyo ikamfanya apate wazo la kutengeneza ule mnara mrefu wa Babeli. Mfalme Nimrod alimuita tena yule fundi wake aliyemwamrisha ahamishe makaburi ya maskini. Na sasa akamtuma kazi ajenge mnara mrefu utakaofika mpaka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu. Mfalme Nimrod alitaka mnara huo autumie kwa mambo mawili. Kwanza, iwe ni sehemu watakayopanda juu yeye na wafuasi wake ili kujikinga na mafuriko mengine ikiwa Mungu ataamua kuiangamiza tena dunia. Lakini pili, Mfalme Nimrod alitaka mnara wa Babeli ufike mbinguni ili apande yeye na jeshi lake waende kumpiga Mungu vita nzito itakayomfanya Mungu aogope na asirudie tena kuiangamiza dunia. Nimrod kwangu mimi simtofautishi na Firaun yule wa enzi za Musa, kwa jinsi alivyokuwa akimkufuru Mungu bila ya uoga hata chembe. Kweli wakaanza ujenzi wa mnara ule mrefu wa Babeli. Kiasi ukiutazama unaona unakaribia mawingu.
na Nimrod akafurahi na kuona sasa atamkomesha Mungu. Na mfalme Nimrod alikuwa akiwatangazia watu wake ya kuwa mnara wa Babeli utakuwa ndio kichochoro cha kuingia na kwenda kuishi kwenye hiyo pepo anayoisifiaga Mwenyezi Mungu. Akawa anawajaza watu ujinga kwa kusema kuwa anajenga njia ya kuingia peponi bila ya kupangiwa na kuchaguliwa na Mungu, kwamba eti huyu muovu aende motoni na huyu mwema aende peponi. Lakini wote tunajua kisa cha mnara huu ulivyoishia. Siku moja watu wa mji wa Shinaa wakaamka na kila mmoja wao akawa anaongea lugha ya tofauti, wakashindwa kuelewana na hivyo ujenzi ukakoma na kushindwa kuendelea, na kila mmoja wao akashika njia yake na kutawanyika wakasambaa duniani. Na ndio sababu dunia imekuwa na jamii zinazozungumza lugha tofauti tofauti hii leo. Hivyo ndivyo inavyosimuliwa kwenye baadhi ya vitabu vya dini, japo kitabu kingine kinasema Mungu aliuangamiza mnara huo na ukawaangukia juu ya vichwa vyao wale wajenzi. Lakini hata baada ya mnara wa Babeli kufeli, jitihada za Nimrod kumkufuru Mungu hazikukoma. Bado akaendelea kuwa fedhuli aliyelaanika kwa matendo machafu. Enzi za mfalme punguwani Nimrod, ndio Mungu aliamua kumleta nabii Ibrahim, baba wa imani. Ilikuwa ni miaka zaidi ya 2000 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo au Isa ibn Maryam. Kisa cha nabii Ibrahim na huyu mfalme punguwani Nimrod kinasisimua na kufundisha sana. Nitasimulia kwa kugusia toka kila pande ya imani ya dini, Uislamu, Ukristo na dini ya Wayahudi. Lakini sitataka kusimulia kwa vifungu sana ili kukwepa migongano ya kiimani, sababu kuna sehemu ndogo ndogo simulizi ya Nimrod na Ibrahim inatofautiana kulingana na imani za wanaosimulia. Nimrod, kama walivyo wafalme wengine wa kale, alikuwa na wachawi wake. Wachawi walikuwa na nguvu kubwa sana kwenye kuwashauri wafalme juu ya uongozi wa falme zao. Siku moja waganga wake wasomi wa nyota waliona angani nyota iliyong'aa sana ikichomoza tokea mashariki. Na kila siku zilivyokuwa zikizidi kwenda, basi nyota hiyo ilikuwa ikizidi kuwa kubwa na kubwa zaidi. Tena na nuru yake ilikuwa inazidi kuwa angavu zaidi. Wale waganga wasomi wa nyota wakakimbilia kwenda kumpa taarifa mfalme wao Nimrod. Nimrod akaitisha jopo la wachawi na wapiga ramli za nyota, na wote wakafikia makubaliano kuwa hiyo nyota ni dalili ya kuwa atazaliwa mtoto atakayekuja kuutikisa ufalme wa Nimrod. Hii ndiyo ilikuwa dalili aliyoidhihirisha Mwenyezi Mungu juu ya kuzaliwa kwa Ibrahim au Abraham, baba wa imani. Nimrod akaagiza kila mtoto wa kiume atakayezaliwa ndani ya mji huo auawe. Na haijalishi mtoto huyo amezaliwa wapi, kuanzia watoto watakaozaliwa ndani ya jumba lake la kifalme mpaka watoto wa watumwa wa mji huo, ili mradi tu ni mtoto wa kiume, basi auawe bila ya kufikiria mara mbili. Bwana mmoja aliyekuwa akiitwa Tera alikuwa mtu mwaminifu sana kwa Nimrod, kiasi akawa kiongozi wa jeshi lake. Kumbe ndiye aliyekuwa baba wa Ibrahim ambaye atazaliwa na kuutikisa ufalme wa Nimrod. Mke wa Tera ndio alikuwa mjamzito kwa wakati huo. Tumboni mwake amebeba mimba ya nabii Ibrahim. Tera, mfuasi wa Nimrod, akatuma jeshi liende kuwakamata wanawake wote wajawazito na kisha waletwe kwenye kasri la mfalme Nimrod. Basi wanawake wote waliokuwa mji ule wakakamatwa na kupelekwa kwa Nimrod. Nimrod akauliza, "Umehakikisha mmekamata wanawake wote wajawazito?" Tera hakumkamata mkewe. Akaficha kuwa mkewe ni mjamzito, lakini akamjibu Nimrod kuwa ndiyo, tumekamata wanawake wote wajawazito toka kila sehemu ya mji huu. Nimrod akaagiza, wawekeni mahala mpaka watakapojifungua, na hao sio wageni wa mfalme, hivyo msiwaweke hata kwenye zizi la farasi. Kawawekeni kwenye ghala la kutunza nafaka, kule kulikojaa vumbi la ngano na mpunga. Mfalme katili Nimrod akaongeza kwa kusema, na watakapojifungua, basi mtoto yoyote wa kike aletwe hekaluni kwangu, na mtoto yoyote wa kiume auawe hapo hapo. Kadri siku zilivyokuwa zinasonga, ile nyota angani ikawa inamnyima usingizi Nimrod. Na siku moja wale wachawi wake Nimrod wakaona ile nyota iking'aa zaidi, na ikawa inaranda kuizunguka mbingu yote, na ikienda magharibi inazimeza nyota zote za magharibi, na vivyo hivyo ikienda kusini na kaskazini
kikazunguka anga nzima na kuzimeza nyota zote zilizokuwa ziking'aa usiku ule. Nimrod akiwa na wachawi wake wote walishuhudia tukio lile. Kwa jazba, mfalme punguwani Nimrod akauliza, "Nini maana yake hii?" Wachawi wakiongozwa na kibibi kimoja kichawi kupindukia kilichokuwa kikiitwa Banura, wakamjibu Nimrod, "Mtoto amezaliwa usiku wa leo, na baba wa mtoto huyo ni waziri na mfuasi wako mwaminifu, Tera." Nimrod akashtuka na kufoka akiwa haamini alichokisikia, kwa maana Tera alikuwa ni mzee wa miaka 70, hakumtegemea kupata mtoto. Sasa Nimrod akatuma mtu akamwamrishe Tera ampeleke mtoto wake aliyezaliwa usiku huo ili mtoto huyo auawe. Nimrod alimwaga damu za watoto wachanga bila huruma, mji mzima ulinuka kifo na hakuogopa, ili mradi aulinde tu ufalme wake. Usiku huo Tera na mke wake Amathalai walikuwa na furaha sana, sababu tangu muda mrefu wa ndoa yao hawakuwahi kubahatika kupata mtoto. Tera kwa kuhofia mtoto wake kuuawa akamtorosha haraka na kumpeleka kumficha pangoni. Huyo mtoto aliyekwenda kufichwa pangoni ndio alikuwa Abraham, baba wa imani. Tera akiwa njiani kurudi nyumbani kwake akapita kwenye hema la mtumwa mmoja, na wakati anapita akasikia kilio cha mtoto mchanga aliyezaliwa muda huo kwenye hema hilo. Tera akaingia na kumchukua yule mtoto, kama vile anatimiza agizo la mfalme kwamba yule mtoto aende akauawe. Lakini kumbe alipanga kumtumia mtoto yule kwenda kumdanganya mfalme ya kwamba huyo ndiye mtoto wake aliyezaliwa usiku ule. Tera aliporudi nyumbani na yule mtu aliyetumwa na mfalme Nimrod akawa ndio amefika, akakuta wapo na katoto kachanga, akajua ndiye mtoto wao, kumbe ni mtoto wa mtumwa mwingine. Tera akaenda mpaka kwa mfalme Nimrod na yule mtoto mkononi mwake, na akamwambia mfalme, "Wakati mjumbe uliyemtuma anafika, ndio ilikuwa najiandaa kukuletea mtoto wangu mfalme." Nimrod akaona kweli Tera ni mwaminifu kwake. Kumbe Tera alikuwa akidanganya. Kwa miaka mitatu mfululizo Abraham au Ibrahim aliishi akilelewa pangoni, hata asijue ni upi mchana upi usiku, kwenye pango lenye kiza kinene akafichwa kunusuru maisha yake. Miaka ikasonga, Ibrahim akakua mpaka kufikia umri wa utu uzima. Zaid ibn Aslam anasimulia kuwa Nimrod akaamini kuwa amefanikiwa kuulinda ufalme wake. Lakini ili watu wazidi kumwabudu na kumnyenyekea, basi akawa anakusanya mavuno yote, na kisha yeye ndio anagawa chakula kwa watu wake. Tena anagawa kidogo kidogo ili njaa iwafanye wazidi kuwa wanyonge na watumwa kwake. Na kwa namna hiyo ni lazima watamwabudia tu na kumsujudia kama vile Mungu, kwa maana maisha yao yanamtegemea Nimrod. Ibrahim, baba wa imani, naye akawa miongoni mwa watu wa ufalme wake ambao wakawa wanalazimika kwenda kuomba chakula kwa Nimrod. Na siku moja Ibrahim alipokwenda kwa Nimrod kuomba chakula, ikatokea majibishano ambayo yanakumbukwa zaidi na vitabu vya dini. Abraham hakuwa akimwabudu Nimrod wala yale masanamu yake. Hivyo akamwambia mfalme Nimrod, "Mungu wangu ndiye anayetoa uhai na kuamrisha kifo." Nimrod kwa kutaka kuonyesha na yeye ni Mungu na analiweza hilo, basi akasema, "Hata mimi naweza kutoa uhai na kifo." Nimrod akaitisha waletwe watumwa wawili, kisha akaamuru mmoja wawe na halafu akasema mwingine achiwe huru. Akafanya hivyo na kumuonyesha Ibrahim kuwa na yeye ni Mungu, kwa maana aliweza kumuua mtu mmoja na pia akaweza kumwachia mwingine aende huru. Ibrahim akamwambia mfalme Nimrod, "Kwa hakika Mungu wangu hulichomoza jua kutokea mashariki. Basi hebu na wewe liamuru jua lichomoze kutokea magharibi." Nimrod akashindwa kufanya hivyo, na akaumbuka mbele ya kijiji cha watu waliomzunguka pale. Lakini kiburi chake hakikumuisha, akaamua kuendelea kuamini yeye ni Mungu, na kwa hasira Nimrod akamnyima Ibrahim chakula, akamfukuza aende. Ibrahim akalazimika kurudi nyumbani kwake bila chakula, na ili akirudi nyumbani awape watoto matumaini ambao walikuwa wamesongwa na njaa kali, akaamua kuchukua vikapu viwili alivyokwenda navyo kufuata chakula na kuvijaza mchanga, mawe na uchafu, ili familia ikimwona anaingia na kwenye vikapu kumejaa vitu waamini kuwa amerudi na chakula. Matumaini hayo labda yatawafanya wasogezi masaa machache, wakati Ibrahim anatafakari nini cha kufanya apate chakula kwa ajili ya familia yake. Mungu akafanya miujiza kubadilisha ule uchafu aliojaza Ibrahim kwenye vikapu na ukawa vyakula vizuri. Sara
aliyekuwa mke wa Ibrahim, alipokwenda kutazama vile vikapu, akakuta vimejaa vyakula vizuri sana. Akapika, na Ibrahim alipoamka akakuta chakula kiko tayari. Ibrahim, kwa vile ni nabii wa Mungu, akafahamu huo ulikuwa ni muujiza wa Mwenyezi Mungu. Mungu akatuma malaika wake kwenda kuongea na Nimrod, na malaika akamwamrisha mara tatu Nimrod akiri uwepo wa Mungu mmoja wa halali, na Nimrod akakataa katakata. Fikiria, baladhuli aliyetokewa mpaka na malaika mbele yake, lakini bado anaamini yeye ndio Mungu na Mungu wa kweli hayupo. Nimrod alikengeuka kweli kweli. Nimrod akajikusanyia jeshi lake kubwa na kusema sasa anatangaza vita na Mungu. Jeshi lake likasimama katika uwanja wa vita, na wote wakashika mishale yao. Mfalme punguwani Nimrod akazunguka na kutamba kwa jeuri na majivuno kuwa imefika siku ya yeye kumuua Mungu. Nimrod akasema leo Mungu atakiona cha moto, na kuthibitisha ufalme wake kuwa yeye Nimrod ni bora kuliko Mungu. Nimrod akaamuru jeshi lake lipige mishale kwenda juu angani. Akaamini mishale hiyo itaenda kumpata Mungu. Kweli huyu bwana alikuwa ni zoba. Mungu akaona Nimrod na jeshi lake kubwa wala si kitu mbele yake. Akaona hata asitumie nguvu kubwa ya kuileta tsunami, wala asipindue ardhi kama alivyoifanya Sodoma na Gomora, wala asipeleke upepo kimbunga kikubwa kama alivyowafanyia watu wa Ad. Badala yake, Mungu akaamua kuwashusha mbu tu. Mungu alishusha jeshi la mbu wengi sana, kiasi anga yote ikawa kiza, na japo ilikuwa ni mchana hata jua likawa halionekani. Wale mbu walishambulia jeshi la Nimrod kwa kuwanyonya damu mpaka wakabaki ngozi na mifupa tu. Wakaanguka chini, wakaishiwa nguvu, na wakafa kwa kudhalilika mbele ya Mungu walienda kumkufuru. Jeshi lake Nimrod likaangamizwa na mbu. Halafu kambu kamoja tu kakapenya na kuingia kwenye tundu za pua za Nimrod. Mungu akamfanya yule mbu abaki hai na afike mpaka ndani ya kichwa cha Nimrod. Yule mbu akawa kila akisikia njaa basi ananyonya damu toka kwenye ubongo wa Nimrod, na akawa hatulii. Kila wakati ule mlio wa mbu unaokera ukawa unamtesa Nimrod kiasi halali usiku kucha. Nimrod akawa anateseka kwa kelele za yule mbu ndani ya kichwa chake, ila akawa anapata nafuu kwa kupiga kichwa chake na kitu kigumu kama vile rungu au fimbo, au mara nyingine alilazimika kugonga kichwa chake ukutani ndio yule mbu anatulia. Akifanya hivyo mbu anatulia kidogo, ila muda si mrefu anaanza tena kashkashi. Ikawa ni mateso makubwa kwa Nimrod, mpaka akamwambia mlinzi wake mmoja kuwa awe anampiga na rungu kichwani. Basi mbu akianza tu zile tantarira kule ndani ya kichwa, Nimrod analia, anatapatapa, anamfuata yule mlinzi na kumuomba ampige na rungu kichwani. Lakini kadri muda ulivyokuwa ukizidi kwenda, yule mbu alikuwa akifanya vurugu mpaka Nimrod apigwe kwa nguvu zaidi ndio mbu anatulia. Kwa hiyo leo anapigwa kwa nguvu, kesho kwa nguvu zaidi, baadaye kwa nguvu zaidi tena, baadaye kwa nguvu zaidi na nguvu kubwa na nguvu kubwa na nguvu kubwa kadri muda ulivyokuwa ukizidi kwenda. Kila siku zilivyokuwa zikienda, Nimrod akawa anamwamuru yule mlinzi ampige kwa nguvu zaidi. Mungu alimdhalilisha sana Nimrod, mfalme mbabe aliyetikisa dunia, anateswa na kambu kamoja tu kaliko ndani ya kichwa chake. Ikawa hivyo mpaka mwishowe Nimrod akafariki kwa kupigwa na marungu kichwani, tena na mfanyakazi wake. Hii ni hadithi yenye mafunzo makubwa na yenye kuchekesha ndani yake. Mfalme mpumbavu alijaliwa kila baraka na Mwenyezi Mungu, lakini akaamua kumjibu Mungu kwa kukufuru. Mungu akaona una majeshi ya maelfu ya watu, unaitawala dunia nzima, una ufalme wa mali, una nguvu ya kila aina, na amekuumba jabali mwenye mwili mkubwa. Lakini Mungu akamuua Nimrod kwa kumdhalilisha kwa kutumia mbu mmoja tu. Jina langu naitwa Jamal Mustafa, Instagram Jamal April. Asante, tukutane kwenye simulizi jingine tena kuihusu dunia hii iliyojaa mambo mengi ambayo hayataisha leo wala kesho kuyasimulia. Tumuombe Mungu atupe akili za busara na kusimulia haya mambo kwa ufasaha. This storybook.